Ashoka. Your Excellency. Here is here, Your Excellency. Hawa watu ndio walinituma bunge. Maslahi yao. Na hedere ya kurage ile finance bill. Wakaniambia nikuje bunge niseme no. Perekwe kwa leasehold. Your Excellency, mimi nilikataa nikijua ya kwamba Juja na ne kema ni waishongwa tondo ni orare mswada bunge nigetha geria gucenjia migu arohe andagicunga murathi mwa muno kama mi ninawapenda sana. Mungu awabariki. Watu wawetaidhie hai. Hai, watu wawetaidhie. No mweyo metie. Mure yokuo. Hai. Your Excellency, hapa kwetu wetaidhie, tuko na mashida mingi sana. Lakini kuna shida moja tu, ambayo haiwezi ngoja. Shida yetu na fisi. Hawa fisi ndio wamekuja kwetu. Sio sisi tumeenda kwao. Na kwa sababu hiyo maneno imeongelewa na mheshimiwa wangu hapa, ningetaka kuomba Your Excellency utusaidie kwa compensation za victims. There is no single victim ashailipwa hapa wetaidhie. Wazazi wamebaki bila watoto. Kuna watoto wamebaki bila mama zao. Your Excellency, na kuomba tafadhali tusaidie kuspeed compensation ya watu wetu. Your Excellency, niseme, kuna siku, Tuesday moja asubuhi na mapema, kware na heho, nogio keratene, nie na doage 3.4, kumago kokerema, tadone kware na ticket emwe joint, yadeketwa William Samoei Ruto na Geoffrey Rigathi Gachagua. Nie doke lida nio doare tuare u Geoffrey. Inyo mwakeri ya niodoare tuare yao. Mwakeri ya niodoao. Mwenama. Haune omore. Mimi niseme. Kama mkutuambea kura kwa Facebook, musitutishia kwa Facebook. Kama mkutuambea kura kwa WhatsApp, musitutishia kwa WhatsApp. Tupatane hapa ground. Ama namna gani? Toshamani yeko. Ground iko na mwenyewe. Juge sisi hatutishwi. Kama mtu ako na hiyo mswada alete, ni sawa. Tulipika chapati na kitoweo. Wamwage kitoweo, tuchome jikoni. Asanteni sana.